Hiki ni kisa cha kweli cha mzimu uliowahi kumshtaki mtu na hatimaye mtu huyo akafungwa mahakamani. Watu wengi wanadhani kwamba ukifanya uhalifu wa kutoa uhai wa mtu, basi kesi imeisha endapo utafanikiwa kufuta ushahidi. Lakini hiyo haikuwa hivyo kwa bwana Edward. Fuatana nami katika kisa hiki. Mnamo mwaka 1897, binti mmoja aliyejulikana kwa jina la Elva Zona Hister alipoteza maisha ghafla bila kujulikana chanzo cha kifo chake. Baada ya maziko kupita, mama yake aliyejulikana kwa jina la Mary Hister alianza kutokewa na mzimu wa binti yake katika ndoto. Na mzimu huu wa binti yake ulikuwa ukimwambia kwamba, mama, mimi sikufa ghafla, sijafa kwa bahati mbaya wala kwa mshtuko, bali nimeuliwa na mume wangu ambaye ni Edward. Ndoto hiyo kutokea mara moja. Baada ya mama huyo kuona ndoto hiyo na kupuuza, kuzani kwamba ni machungu tu ya kumpoteza binti yake, ndoto hiyo ilijirudia tena, na mara ya pili mzimu wa binti huyo ulieleza kwamba Edward ambaye ni mumewe alimuua kwa kumnyonga shingoni kwa kumkaba mpaka kumvunja shingo. Mama huyo bado akaendelea kupuuza, lakini binti yake akaendelea kumtokea katika ulimwengu wa ndoto. Na mara nyingine tena mzimu wa Elva ukamueleza mama yake kwamba Edward alimuua kwa kumpiga na kumvunja shingo yake. Mama yake baada ya kusumbuliwa sana katika ulimwengu wa ndoto, akaamua kwenda mahakamani kufungua kesi, huku akimtuhumu mkwewe ambaye ni Edward, mume wa marehemu, kwa kumuua binti yake. Kesi ilipozidi kupamba moto, ililazimika mwili wa binti Elva uweze kufukuliwa na kurudishwa tena katika vipimo. Na kweli baada ya vipimo kufanyika, madaktari wakagundua shingo iliyovunjwa, na baada ya hapo Edward akakamatwa na kutiwa nguvuni. Haki ikapatikana. Uchunguzi wa madaktari ulithibitisha ukweli kabisa, sawasawa na kile ambacho mzimu wa Elva ulichomwambia mama yake katika ndoto: kuvunjwa shingo na baadhi ya majeraha katika eneo la uti wa mgongo. Kisa hiki ni cha kweli. Pale ambako unadhani umemaliza, lakini ulimwengu wa roho unasema bado haijaisha mpaka ishe. Na hivi ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya watu wakikupenda leo wanakupenda mpaka kwenye maisha yajayo.